Yes bana, tunaweza tukaiwekaje, tuseme kwamba amepigwa au amepigwa tukio. Amechanganya. Au ameingia kwenye 18. Of course, ameingia kwenye 18. Ameingia kwenye 18 za wauni. Hapa tunamzungumzia one of the biggest comedian, yeah. One of the funniest guys in Tanzania. Mm. Anaitwa MC Eliudi. Mzee wa suti za njano. Mzee wa suti za njano. Bana, mwamba amepigwa tukio mzee wangu. Tukio zito. Amepigwa tukio. Lakini nimeona kama anaongea hivi kama leo kama Eliudi anaongea serious. Unajua yeye anaongea kama anachekesha muda wote. Yeah. Lakini leo nilipompimia nikamwangalia macho, nikamwangalia the way ambavyo anazungumza. Mm. It's like kama mwamba kama endelea harakati bana imemdisappoint kimtindo. Yes. Sababu pia kuna videos za nyuma ambazo ukiziangalia the way jamaa alivyokuwa na vimba na nini na kutokana na kile kitu ambacho kimeendelea ku happen. Mimi nikwambie kitu. Hem tu angalia kwanza video. Kuna video ambayo niko tuko nayo hapa. Okay. Inaonyesha Eliudi akiwa ametupia nguo zake za njano nini, iko na ndinga yake njano, back in days before hajapigwa tukio. Okay. Kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Alafu tunarudi baadaye kukuambia what's happening kwa mchekeshaji Eliudi kutoka Cheka Tu, si ndio? Yeah. Yes. Utaniona tu niko haya maeneo. Nime wewe utaona tu mtu amefanana na chombo chake cha usafiri. Nimevaa nani? Kodi fulani za njano fulani hivi. Okay, nishakuona tayari. Haya njoo. Yaani anavyoongea utafikia apiti changamoto kwenye mahusiano. Hii kazi mani ya kujitolea sana, mtoto anaongea vizuri sekera. Comedian, best comedian in Tanzania. Jamaa ana tuzo zake kadhaa hivi. Yeah, ameshachukua tuzo kama digital. Zile za digital, yes. Yeah, of course. Digital ana tisha na kwenye Insta anaumiza. Lakini pia hata kwenye jukwaa. Huwa ana tisha kwa sababu. Basi baada ya kunaga mnyekisa mshamba. Hakuna mwisa mshamba. Lakini mwisa kapatikana. Atachoka kama mazuri, tunaweza kumuona akiwa ametupia kodi yake ya njano hapo nini, suti yake fulani hivi ambayo anaipenda kwenye majukwaa mengi akiwa anaperform. Mara nyingi huwa anaitupia suti ya njano, huwa anaipenda kinoma noma na huwa ana mechi sana. Hebu tuambie nini ambacho kimemkuta Eliudi bana, kwa sababu watu wengi wanatamani kujua what's happening kuhusiana na Eliudi pia. Bana Eliudi bana katoka kwenye mishemishe zake za hapa na pale na nini. Unajua kama ilivyo ada ana ndinga yake. Si unajua ile ukitoka kwenye harakati zako sometimes unaweza unaacha vitu vyako tu kwenye ndinga alafu kiroho safi unaenda kupumzika. Sasa unarudi saa 8 mzee wangu, paki gari yako. Ndio. Funga zako funguo ingia ndani kupumzika. Kupumzika. Sasa alivyoenda kupumzika bana, kumbe ni mida ya watu wengine kuamka. Kwa hiyo amepumzika au ndio akaja akapumzika? Kwa nini wana akaja akapumzika kwenye ndinga yake? Wamemfanyia ukatili fulani hivyo. Wamechukua baadhi ya vitu kwenye ndinga lakini pia mwamba pia analalamika sasa bana. Ameihusisha na hii issue ya madii. Unajua madii juzi kati hapa alitrend baada ya issue ya Mandojo na kifo chake kusukupigwa kama mwezi. Unajua madii akaja akasema bana, tusiwapige wezi au ni walezi wa watu na nini. Sasa ndo Eliudi ndo anatuliza, hebu onene walezi wa watu walichokifanya. Bana tuzungumze madii hichi. Bana hebu tuende tukamsikilize kwanza Eliudi na mambo anasikitika anapolalamika, alafu tutakuja kuendelea kupiga story mingi. Haya jamani, sawa. Shetani wakati mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7 saa 8. Gari imefanywa hivi kweli? Kweli hivi. Yani acha hivi. Asa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo madia kwa sema watu wasiue waizi. Haya, ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya, walezi yao sasa wa watu. Hivi, wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho ni uma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani, wamebeba begi zima la nguo, viatu. Nilikuwa nimeweka humu maskini, jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi, hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano, inafahamika na kila mtu. Ona, mmefanya hivi au sio? Sawa, basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa ndo yani hivi maskini ya Mungu, hivi tujitutumue tuseme tu nani kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya, kesho na kesho kutwa. Ona maskini huku ndo ona yani kweli hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo koili wanaita hivi
hivi hivi sawa, wameacha na huu mto wao, ona hivi hivi sawa bwana. Haya, sawa, nashukuru, asanteni sana. Mungu awabariki, awaongeze, kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Na si ndio njia mlioichagua nyinyi. Asa unakuja kuiba vitu ambavyo hivi wameiba wale timu, mmebeba vitambulisho. Bwana Eliud best comedian. Hakuna Mwaisa mshamba. Mwaisa mshamba mzee wangu. Mwaisa kakamatika bwana. Mtike kuna manoma. Zile taa zote wameondoa, kila kitu wameondoa. Lakini kitu ambacho anakizungumza mchizi, anasema mbona wameiba ile suti yangu ya njano bwana. Ile suti sio aliyeka. Hicho ndio kimemuuma. Hicho ndio kimechomuuma zaidi. Akasema vitu vingine vyote vya duniani vya kupita hivi. Hivi vyombo vya moto hivi mbona tunafanya tu afu tunapata vingine. Lakini majamaa wameweza kuchukua suti yake ya njano, ndio kitu ambacho anaweza kulalamika kinoma noma. Sasa kwenye ile issue ya madini kusema kwamba wezi wasipigwe, inawezekana kwa kwa hapo sasa, kwa hizo hasira za ndugu yetu mzee wangu akikamata mwizi huyo kuna namna fulani ataonyesha ubabe, umafia, ubandidu wake. Yes, of course. Bana, it's about Eliud, lakini pia tukizungumzia out of future kitu ambacho kimeweza kumkuta Eliud, tunajua ni mmoja kati ya mchizi ambaye anapambana sana kwenye tasnia ya comedy, ndio? Yes, tunajua yuko Cheka Tu pale anakichefua kinoma. Before jiingie Cheka Tu, tunakumbuka kuna mashindano ambayo aliweza kushiriki akachukua mshindi wa pili. Kile kipindi ambacho it's like alikuwa hajafika hata da anakuambia. Lakini baada ya kufika Dizim comedy ndio ilifikisha Dizim, na anakuambia kwamba ni kitu ambacho kinamsaidia yeye na familia yake kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh. Lakini pia jamaa aliweza kwenda tulimuona Korea. Yes. Kipindi kile ambacho wasanii katika tasnia ya uigizaji walipoenda kuiwakilisha Tanzania kuangalia wenzetu wanakichafua vipi kule Korea, harakati gani ambazo wanazipiga, movie zao wanatengeneza vipi, tukaweza kumuona Eliud. Lakini pia safari za Dubai kwa Eliud ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kuhusiana na hii ndinga ambayo washikaji wamecheza nayo, jamaa anaweza akaingia kesho kutwa tu akachukua ndinga nyingine safi, alafu maisha yakaweza kuendelea kama kawaida. Sema kuna namna fulani hivi itakuwa ina imempeni kama unajua kumsikiliza anavyoongea. Yaani kuna namna fulani hivi anasema dah bana, hawa wana vipi? Tunarudishana nyuma. Unajua kurudishana nyuma kwa sababu hizo makosti za kuripea na nini? Sio kinyonge. Sio kinyonge. Bana, tumpe pole Eliud. Tumpe pole Eliud. Tumpe pole, lakini pia azidi kupambana. Apambane. Asikate tamaa kwa sababu hivi tamaa. Haya mambo yanatokea. Yanatokea. Kwa mtu yote haya mambo yanatokea, harakati zinaisha, anaweza akapata mkwanja mwingine mrefu sana kuliko kile ambacho alikuwa nacho, na maisha yakaweza kuendelea kama kawaida. Bana, swala la madigu sema uwezi wasipigwe, I don't know, utatuambia. Kile kitu ambacho kimemtokea Mwaisa, mtu mbadi, hapa tunamzungumzia Eliud, mmoja kati ya comedian ambaye anafanya poa na kichafua sana. Utatuambia pia comment yako, itakuwa ni muhimu kinoma noma kuhakikisha kwamba tunaendelea kushare vile vitu vyote ambavyo tunakusonea kupitia the